sahi sasa hakuna chochote ambacho tunafanya kwa sahi, tunashughulikia maneno hayo, tuko kwa DCI ili waweze kushughulikia na kuweza kujua ni shida gani ambayo iliweza kufanyika, na baadaye tujue matokeo kutoka hapo. Sijui nitaelekea wapi kwa sababu mali yangu yote nilikuwa nimeweka hapo, pesa yangu yote nilikuwa nimeweka hapo, na kwa hivyo ni uchungu sana kwa sababu sijui nitaanzia wapi. Kulingana na wataalamu wa stima wanasema huo moto si wa stima. Kuna uwezekano kuna mtu ambaye alihusika kuweza kuchoma maduka yetu. Kwa kweli vitisho nimepewa sio siku ya kwanza, hata wakati wa maandamano kuna wakati mtu alitoka from nowhere na akakuja akaniambia ya kwamba duka yako tumeambiwa tuichome, tumepewa na mtu pesa tuichome, lakini akasema kwa sababu ya dhamiri yake imekataa hataweza kuchoma. Na kwa hivyo mimi naamini ni kwamba kuna mtu pengine ambaye alihusika. Mimi hapa nilikuwa nauza blankets, maduvet, makapet, bags za wamama, bed sheet, na maneti za wamama hizi za mabeikari, yani vitu mingi, mavitenge, na vitu zengine nyingi ndogo ndogo, zenye zengine siwezi kumbuka. Nimekuja kutembelea wanabiashara wa hapa ndani, wale wenye walipata shida usiku kwa moto yenye ilichoma vitu yao. Nimesema ni pole kwa watu wote wenye wamepata msiba ya moto. Ninajua ni uchungu kwa wanabiashara ukipoteza mali yako, na ninaomba wale wenye wanaweza kupeana usaidizi kwa njia yoyote, maana sasa hivi wamebaki mkononi tupu, wanalia, wanaomba serikali kama wanaweza ingia ndani wawasaidie